Wapendwa, tangu tulipoanza makambi yetu ni kuona vile ambavyo injili inaelezewa ndani ya hekalu. Kwa hivyo nataka nirudie kila wakati, mambo na wokovu kuna viwango ambavyo vinafanywa pale ndani ya hekalu ili uweze kuwa umekamilika. Kuna viwango ambavyo vinafanywa pale hekaluni ambavyo vilikuwa vinafanywa ili uweze kuwa mkamilifu. Tulivyoona ni kwamba hakika Mungu aliposema, ambia wana wa Israeli waweze kunichengea hekalu, mahali ambapo nitakuja niweze kuishi pamoja na wao. Kwa hivyo ikatengwa na Mungu akatoa mipango vile ambavyo ile hekalu itachengwa, na kila sehemu ikawekewa maana yake, kila upande ukatengwa na maana yake. Kwa hivyo wapendwa, yote yanasimamia ama kile ambacho kinachozungumzwa katika ndani ya hekalu ni Kristo, vile ambavyo aliokoa mwanadamu, ni wokovu wa mwanadamu. Kitabu ambacho tumesoma, lakini na kitambo tuweza kufika pale, nataka tuende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 50 tukielekea mbele. Biblia inasemaje? Biblia neno takatifu la First Corinthians chapter 15 and verse 50. Ndugu zangu, ndugu zangu, nisemayo haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Nyama na damu haviwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Wala uharibifu kurithi kutoharibika. Wala uharibifu kurithi kuharibika. Sikia. Our topic today inasema the future aspect of the plan of salvation. Kile ambacho kimepangwa mbele kwa ajili ya wokovu, kile ambacho kiko mbele kwa ajili ya wokovu. Kwa hivyo mwili ambao tulisungumzia chana pamoja na damu kwa sababu ya dhambi, vile ambavyo umefanywa, havitaweza kuurithi ufalme wa Bwana. Kwa hivyo turudi katika kitabu cha Romans chapter 8 verse 18 tukaenda paka 21 ambacho mchungaji alisoma. Inasemaje? Kitabu cha Warumi. Warumi 8. Ndio. Mstari inasema hivi, 18. Inasema hivi. Kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu. Mateso ya wakati huu. Wakati huu wa sasa kuwa kitu kama. Samahani, nianze vizuri mtumishi. Naomba usiume Mike. Ndio, Biblia sema hivi. Twende. Kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa. Kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule. Sio kama kitu kama utukufu ule. Utakao funuliwa. Kwetu sisi. Wapendwa sikia. Paulo anapoandika anasema kwamba anahesabu mateso ya sasa, yale ambayo tunapitia, lakini anasema kati ya mateso na ule utukufu ambao umewekwa mbele. Kwa hivyo anaona kama hata kama kuna mateso hapa, kuna cha muhimu ambacho kiko mbele na ni cha thamani sana. Kwa hivyo wapendwa, ichapokuwa kuna kuumia upande mmoja, basi baadaye kuna utukufu, kuna faida, kuna zawadi ambayo imewekwa kwetu sisi. Nataka niseme, dhambi ilipoingia, kuna vile ambavyo ilileta uchungu ndani ya mwanadamu. Kwa sababu tunaona mwanadamu akitangaziwa shida wakati alipotenda dhambi. Kwa hivyo vyote tunavyoviona vinavyotusumbua sasa ni matokeo ya dhambi. Mwanamke akaelezwa basi utasaa kwa uchungu. Najua sisi, mimi sichawahi beba mimba, nikasaa. Nikaelewa vile wanasikia. Na siwezi kuwa mwanamke.
kikweli. Mpaka Yesu arudi. Hallelujah. Musitupute kuniletea hiyo shida. Hello. Wanawake ukijaribu kuwauliza kile ambacho wanasikia wakati wanaenda kusaa, wao ndio wanaelewa. Wanaume wengi tunawasindikiza tu. Tunasema pole, pole. Lakini pole. Oyo ukimanyete. Nasema sitaki. Sitarudia tena. Sitarudia. Wanaume nashindwa kwa hivyo nimemaliza. Kama mwenye kubeba. Amesema hatafanya nini? Kwa hivyo ni na mimi napanga kuwa na watoto zaidi ya watano na tumefika wa pili na anasema hatarudia. Unaanza kupoteza matumaini. Lakini baada ya mwanamke kusaa unasikia haki, haki nikipata kengine kama haka sitawacha. Tena anaanza kusema nataka kengine kama haka. Kwa nini sema hivi? Mama anapitia uchungu. Anapitia mambo magumu. Anateseka sana. Kungukubali mulito kuna shida anapitia. Anaumia. Bali ya matoboli. Bali ya matoboli, bali ya matoboli. Mataku siyaru kuchiandonzi. Mate. Masata kaki mwale meli. Mwe na ufumilifu. Mwe na subira. Mfumilie wanaume. Mkungukale mwalito. Kune kachisani kuita kuita. Funika maji ya kunywa. Mama akiwa mjamzito. Kwa sababu kuna yara anapitia. Anaona ni ugumu. Lakini Biblia inasema vile ambavyo tumesikia hapa, tunahesabu bure kwa sababu kuna kile ambacho tunakingojea. Ichapo kwa huyu mama anateseka, lakini siku ile ambayo amesaa yule mtoto wake anafurahi sana. Haleluya. Furaha inasidi uchungu wote. Wa mama awapigi mayowe wakati mama ana mimba. Bali kuiririata. Bakungu bago jabago tiachoka. Karoba ya roiguru mwana wiringa. Enge! Enge! One kiiriata ya kanto kiki? Maba, magumu yamefanya nini? Yameisha. Paula nasema, anaesabu. Yale yote anayo yapitia. Kuwa kitu bure. Kama hakika itaweza kufananishwa na yale ambayo tumepangiwa pale mbele. Yale utukufu ama ule utukufu ambao tutapewa. Marafiki zangu sikia. Unaposoma, hebu soma 21. Iyo iyo 21 Biblia inasema. 21 yasema kwa kuwa viumbe. Neno la Bwana linasema. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa. Vitawekwa huru kwa sababu vitatolewa katika utumwa wa uharibifu. Sikia, viumbe kwa sasa vyote baada ya dhambi kuingia, viumbe vyote vikawa vimeenda utumwani. Vikawa havina amani. Vikawa sasa havikai sawa. Lakini siku ile itakapo fika, Biblia inasema viumbe vyote vitatangaziwa kuwa huru. Wapendwa, kwa hivyo nataka niseme, baada ya haya yote ambayo tunayapitia, mbingu ina mpango wa kutupatia mahali ambapo tutakaa, tutaweza kuishi na Mungu milele. Amen. Wapendwa, wapendwa marafiki zangu, dhambi ilipoingia, what sin did to people ilipoingia. Je, dhambi ilifanya nini kwa binadamu? Jambo la kwanza, suffering and death. Kusumbuka pamoja na kifo. Ni sawa, hii dhambi ilipoingia, mwanadamu alipoanguka, wazazi wetu wa kwanza hakika walipodanganywa na muovu shetani wakaanguka katika anguko lile la dhambi. Biblia inasema vile walianguka
tukaanza kusumbuka. Mateso yakaingia. Wapendwa, wakati mwingine msianze kudanganywa kwamba kuna mtu amekuja kuwaondolea mateso. Wakunguiwa, nyinyi ndio mnakuanga na shida sana akina dada. Mtu anatoka tu hapa kichakani, hapa tu. Anasema kinkaraka pashaka. Hiyo ugonjwa itatoka. Anaongea na sauti nyingine mpaka anasema kweli nikifika pale. Hiyo ugonjwa itafanya nini? Akikanyaga tu hivi. Anasema ili ugonjwa utoke funcha matabao. Hii na ngapi? 200. Kuna jamaa amekuja kule kwetu. Pale kwetu mahali katika field yangu nimetoka Nyamira West Field. Kuna jamaa amekutoka Mombasa. Amechenga pale. Lile kanisa amechenga pale ni kubwa sana. Linabeba watu wengi. Siku ya Jumamosi na Jumapili uende usimame pale nje naenda Mosocho. Magari yote kutoka Kisumu, kutoka wapi, hautapata gari, yanaelekea pale. Hamjambo. Kwa sababu kuna mtu amekuja kuondoa nini? Shida na matatizo. Na Biblia inasema dhambi ilipoingia, matatizo yalifanya nini? Hatusemi kwamba Mungu atendi miujiza yake, lakini wengi wametumia hiyo kujitajirisha katika maisha yao. Jamaa akitoka Mombasa akikuja vile anakanyaga tu chini hivi, wamama wako hapa tumia akili, wanachota mchanga akiweka kwa bagi yake. Ati mchanga mtu wa Mungu amekanyaga, naenda kukoroga ni kunywe ndio apone. Upumbavu sana huo. Hii ndiye anaenda kuchimba nayo kwa shamba apande nayo mahindi. Tobeka buoyo. Mimi tangu nikuja hapa sichaona mkichota mtanga. Mtu mkimwona iko bujira una mara pakistu wakaje. Hizo vitu ni za uongo. Sikia. Wanadamu wengine, by the way, Mungu akatari kinarete ta sio nilileta. Na ninampima sana. Mimi huwa napima hizo maneno. Anakuambia ili upate nyota funja nini? Funja matabau. Kwanza mbegu wameacha siku hizi. Siku hizi wanatumia funja nini? Kuna matabau ya 200 kulingana na ombi lako. Na wamama ameenda amefanya kibarua Ekondo. Wiki mzima kamiambili alipewa, badala anunue unga ya ngano apewa toto wake, alingite kamiambili anaenda kufunja nayo nini? Jamaa anafunja matabau, pesa inachagu niya mpya, ebu niye ya 70 kg wanafunga, anasema tunafunja matabau ya 500 sasa. Na kweli na wao wanakuja. Aya basi matabau ya ngapi? Ya 1000. Na wanafanya nini? Anaanza kuhusa sasa kitambaa. Sasa maana tumefika, chukua kitambaa. Itakusaidia kwa maombi. Wanaanza kununua na 100. Yeye andika jibu tuko na 30 pop. Akibia sala mbili nzi ninje ntaranya lo stock. Wananunua tu na 100. Na wengine hata sahi nikiwapima sahi mko na hiyo kitambaa. Kuna watu wako na hicho kitambaa. Wako nyakulia usia ya meye. Wanakula tu usi. Nganalia kansela asile kurunda. Friends, marafiki zangu sikia. Usifanye vitu kama hivyo. Biblia inasema tuna changamoto na shida tunazopitia kwa sasa. Badala ya kusema sitaondoka, chenye na kualika sasa, mwalike Yesu muweze kutembea naye katika shida zako.
Ukimwalika, unapokuwa katika shida, unaposikia uchungu, unapokuwa katika matatizo, unasema Bwana nisaidie kwa sababu niko pamoja nawe. Mungu atakushikilia kwa siku ambazo uko katika dunia hii na uweze kufaulu salama. Binadamu msiche mkadanganywa. Kwa sababu hakika dunia hii wamekuja tangu mwanzo na bado wanaendelea kukuja mpaka siku ile tutamuona Bwana wetu. Kwa hivyo kifo kikatokea. Kifo sasa unapoona watu wanalia hapa na pale, wanauoga, dhambi ilipoingia watu walianza kufa. Ndio maana watu tulianza nao makambi mwaka uliopita, lakini leo hatupo pamoja na wao kwa sababu wamelala. Marafiki zangu, mnapoona kifo msimletee. Kuna watu wanasema Mungu ndiye ametoa tena ndiye amechukua. Mungu hako na mochari. Yasema na watu mochari yako beka hapa kwiti. Mwenye alileta kifo ni nani? Yeye ndiye alileta kifo. Kwa sababu Mungu alitupangia tuweze kuishi maisha ya umilele, lakini shetani akaleta kifo. Kwa hivyo watu wakaanza kufa, watu wakaanza kuteseka, tukaanza kuwa na matatizo duniani. Ndio maana hivi siku za leo kila mtu ako na tatizo lake. Familia, marafiki zangu katika Kristo, kila mtu ako na kitabu chake cha shida. Hello? Unapoona wewe hauna hii, hiyo ambaye hauna ni mwingine ako nayo. Hello? Unapoona wewe hauna tatizo la ugonjwa, Mungu ako tu anaangalia huo ugonjwa uko kwa mwingine. Kila mtu ako na kitu ambacho hakika kinamdunga moyo. Kuna mtu ako na familia ambayo ni sumbufu. Familia inakusumbua, hayo ni matokeo ya dhambi. Kuna wamama wanalia usiku wote. Kuna wamama wako na kipawa cha kugongwa ndio walale. Mkungu na rawa tara akwa toronji goja. Musachi turini tikumfu. Lazima akuse mama kidogo. Ora alata raja hiyo ni kesi. Uikoga nyagukune. Kuna wamama wamelia majozi yameisha. Hata ukiguza godoro mahali wamelala, majosi yamechapa pale. Kwa sababu ya shida. Paka unashindwa, Mungu unasema wewe ndio unapeana waume wazuri. Ulifika kwangu ukanipatia kisiki. Kisiki nege tuki. Kuna wanawake ni wasumbufu. Unashindwa ufanye nini? Ukimweka sitting room ukochikotavuka ulichikoni. Unasumbuka. Unasaa watoto wanapokuwa wakubwa. Wanakuuliza utadu. Utafanya. Akinkulara ansibunu muami. Jeshi unajua wamefundishwa. Wakiona utawashinda wanalala chini. Kitega chenzi ni chimbi. Kubwe chego nukia gara na juu utaweza shika yeye na umuangushe. Sasa nalala na kuchapa kutoka wapi? Kutoka chini. Watu wanapitia mambo magumu. Watu kama ni uchumi wanateseka. Watu wamenyanganywa mali zao. Bantu baadini wewe, bantu baonjo kiruwe megondo, mbuyamoli. Unanunua shamba, unamaliza, jamaa anaenda na hiyo shamba. Munaanza kesi. Unatumia pesa nyingi kuliko zile ambazo ulifanya nini? Ulinunua shamba. Na unaona hakika unaenda kushindwa. Hii dunia, hakuna usalama. Munasaliwa na ndugu yako mmoja, anakugeukia. Mwano minumu ibole tuwe. Mwakakongoro vero oromo. Anakuwa adui wako. Hii dunia.
hakuna sehemu ambayo utasimama. Mchane mzee anakufa leo, unafukuzwa kesho. Hello, wanakunyanganya vyote ulivyoachiwa na mume wako. Hii dunia usitamani kwamba kuna mahali utakaa na usalama. Wapendwa, masumbuko na shida zikaweza kuingia. Jambo lingine lililofanyika ni kwamba kati ya wanasema spiritual and physical dead. Mambo kufa kiroho na kimwili. Mambo ya kiroho yalipotea kabla mwanadamu. Hello. Amjambo lakini hebu nione kwa mkono. Mko pamoja na mimi. Hello. Mko hapa. Sikia. Uhusiano wa Mungu pamoja na binadamu ulikuwa wa karibu, lakini kwa sababu ya dhambi wakafa, tukafa kiroho. Ndio maana tuko na makrusedi, ndio maana sasa tuko na makambi. Hii kazi yote tunayong'ang'ana sasa ni kurejesha watu mahali ambapo walikuwa. Kama si dhambi, hatungekuwa na makrusedi hivi leo. Hatungekuwa na revival hivi leo. Kwa sababu watu wote wangekuwa mbele za Bwana. Kwa hivyo mambo ya kiroho, ndio maana watu wanahubiriwa leo, kesho tena wanabadilika. Hello. Mondo tuigaza tuakorandi. Nandi to kujukuja mambi intwanya nana ulibu na kwanza usadegete mono kwa bwali tuako. Nataka niseme watu wakafa kiro. Kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda. Waka utengano, separation from God. Utengano ikawa sasa dhambi ikatutenganisha na Mungu, na hili ndio jambo mbaya. Msomaji, kwa sababu ya muda, Warumi 8 hiyo tumesoma. Nataka niseme hivi kwamba kwa sababu ya dhambi utengano ukawa. Sijui kama umeyaachwa undinaronya kutikuno mtu umosacha kosio msani boyfriend girlfriend undonya kutikwa ekine gento ko anda kokola sotun. My boys, jenzis, ukiwekwa boot ama uwache kwa mata, unasikiaje? Na yule mtu ambaye ulikuwa unampenda sana, tena anageuka leo anakuambia kwanza leo mimi na wewe uhusiano hakuna, unasikiaje? Na nchi ina harati kitulindi akikindu kilimburuge kuja. Naendo tiguo tabangiti. Wamama mjambo. Unang'ang'ana na mtu, unajitolea, unasema sasa nimetoboa. Alafu nakwambia kwanza leo mimi sina uhusiano na wewe. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa Mungu. Uhusiano wa binadamu na Mungu ulikuwa wa karibu, lakini kwa sababu ya dhambi tukatengwa kutoka kwa Bwana. Sasa ikawa ule uhusiano, hebu nikuulize, kama una uwezo hivi sasa, kuna kitu kizuri unapokuwa na mtu ambaye ni mkubwa, ambaye wewe hautakuwa na shida. Nonya bande muangete Ruto. Ruto, president, bande muangete na nje tindi siasa ero. Lakini wacha niwaulize, lakini hakuwa nileke kusi. Mukienda wote kwa MCA ama governor arati hapa kisi, mupange raini hapo mnataka usaidizi. Muko kwa nini? Alafu watu laini ni ndefu. Alafu kijana wa governor akuje na ni rafiki wako wa ndani, na akupate na wewe uko kwa raini hapo, na umeandika namba, uko na namba 100 na alafu akulize hiyo kusalimiana. Ai jamaa, msalimiane. Hiyo hug, muhage kabisa. Anakuambia unafanya nini hapa? Nimekuja kuona governor. Atakwambia kaa hapo. Kaa hapo ungojee namba. Anakuambia fanya nini? Nifuate. Na huyu jamaa yeye hawezi akauliza ruhusa. Hata wale ambao wanasimama kwa mlango, wakiona huyo jamaa wa governor, watamwambia simama kwanza.
anaingia, wengine watarudishwa nyuma, kijana aone baba yake kwanza. Akifika ndani anamwambia, daddy hi, this is my friend so and so, na amenieleza shida yake, na sasa ni command, msaidie, kuna mahali tunaenda. Hata sasa kijana hajielezi, kwa sababu ana yule rafiki ambaye yeye ndiye kijana wake, anatoa command, daddy msaidie, tumechelewa. Haleluya. Sasa siri ndio hii. Kama unataka kufaulu, tengeneza urafiki na Kristo Yesu. Aweze kuwa rafiki yako. Ukitengeneza urafiki na yeye, chochote unachotaka, anakupeleka kwa papa moja kwa moja. Amen. Anasema, dadi, malisana na huyu tunaenda. Amen. Ndio maana nampenda Yesu. Kwa sababu najua kuna milango nitapita ambayo wengine hawatafanya nini? Hawatapita. My friend, unajua kuna milango duniani uwezi ukapita. Hi. Mko salama? Kuna milango uwezi ukapita ovyo ovyo. Na kuna komba zingine ukienda dadi ama mami unachipanga. Mimi na huu usi wangu weusi na hii nimejaribu kuenda kwa compounds na familia zingine. Na atari ilichifamili kata. Chilichiruochake. Chilichisireidi. Majitharara kendi. Kuna compound unaenda ata walking style inabadilika. Eka enabune kita kikuguruga tu kutara sagara pagara. Nenchele compound ya kwa takin toki. Najua kuna vile compound zimepangwa. Hello? Unaenda unaingia mahali pana geti ya kwanza inafunguliwa, cha pili, cha tatu. Cha tatu unaulizwa hapo kwa geti, simu inapigwa ndani. Kuna mgeni, tumfungulia mapana. Una hey, fungulia huyu. Kuna compound niliyenda siku moja. Tiles za chini bana, wacha mchezo. Si ni nzuri. Kini ya manginabia kanisa nawa ya wamama wa dini, hai. Manginaba bimba libatali ya dini. Kubaro, lilaba basta baba, wanapona wachungaji. Wanakuanga wazuri. Wakoro na babuna lisu salirele. Pasta karibu. Nikachifanya ninatoa viatu. Pasta pana. Kanyaga. Na mimi nikasema mtajua mjui. Nikainua miguu nikakanyaga pale. Niko ndani na viatu. Kumbe mama anataka mibaraka. Wengine wanasema toa. Tulipoingia sitting room iko kama karibu na shamba ya baba yangu yote. Hii sitting room mwingali. Viti zimepangwa vizuri. Hivi barabara vile hivi kunyoko. Wako utere. Ikiroko kwa kiti unaingia ndani. Paka unasikia kweli, hapa kuna kukaa. Aleluya. Tariyo muntubu wate kirugwe vaho. Kote gombo kwa ngobunu vuta. Kwa hakire ntari mangana hiyo ndiyo mdayo Mungu amekubariki nayo. Aleluya. Kuna wale hakika wamebarikiwa na hizo viti. Na ni kweli, nikafanya makosa siku jua. Tulikuwa na wageni wengine kwa sababu tulikuwa wageni wa crusade. My friend, waja mzee wa poma akuja. Tili mzee hivi limefaa kinyasa. Likatoka kwa room. Nili t-shirt. Hata salamu za Mungu hatupei. Kwa saa ruji ncha chincha lechi. Nga ichi yako na kendo. Na nchi buna ntondi tumonua. Likaanza kurusha kamudomo mzee ya pali. Ile macho liliangaliwa nayo. Na ni mchungaji. Hello? Na ni kweli nikaona hapa sasa sio kuzuri. Nikaambia wageni kama hawa sasa tuko na wao. Nikawaambia nikuba tujipa. Makosa yakatokea. Wakaleta kitu kinaitwanga budding. Budding ni nini? Ni ndisi na imekatakatwa matunda tunda. Hizo vitu. Mimi nikafikiria labda hii ndio tunakula ndio tuende.
nikachasa sahani. Kumbu ukienda kwa watu, kuna kitu cha kuanzia ndio food ikuje. Mimi nikachasa. Si matunda ni afya. Baadaye nikastukia viazi vimeletwa na chapo. Na mimi sipendangi chapo vizuri. Lakini nane nitaweza maliza tu kazi. Sipendi. Nikasema, mbona? Kwa nini kaleta hii? Jamaa ananyamaza tu, anaacha na sisi. Amekaa pale kwa gazeti zake, gazeti tangu zianze kuandikwa nchini Kenya. Amezinunua zote, amezipanga. Nikaambia wageni tukule chapo vile zimeletwa. Baadaye nikaambia mzee, sasa tunataka kuomba. Aliniuliza swali, vile mko hivi wakubwa hivi mnakuja poma za watu bila kualikwa. Na chapo ziko kwa tumbo. Nikamwambia sisi tulialikwa na watoto wako wasichana, ndio hawa. Watoto wanasema dadi, dadi, dadi. Pana. Na mnaingia ndani nyumba ya mtu na viatu. Kuna wanaume hawana acha na mambo ya mbinguni. Wanaona hizo vitu ambavyo wako navyo ndio vitu vya thamani. Wacha nikueleze, kuna vitu ambavyo, kuna jambo ambalo limepangwa pale mbele. Paulo alisema alihesabu hayo yote kuwa ni bure. Lugha nyingine inasema mafi. Mafi. Ndio. Kiwa na chapati mingi, hiyo ni mafi tu. Sikia ni kueleze. Hii maneno ya kufunga gate, ati uko na pesa, utaki watu waingie. Hii maneno ya kujifungia na umechimba shimo ya kutupa chakula. Ole metie nguru yuko tukutachi chapati na matunda. Na watu wanateseka pale nje. Kufa uone. Kakuole. Geti itafungwa mtu ukiwa umekufa. Kwa wazi. Wazi. Kuanzia asubuhi. Paka kesho ingine hata hakuna kufunga. Tena wanakuja ndani badala wakulilie wewe. Wanaangalia chakula. Wanalililia vile umeviacha ndani ya nyumba. Ngatigere nyumba Ngatigere nyumba. Kwani? Kwani ni nyumba imekufa? Ama ni wewe? Watu wengine wanaanda. Chitaeli Ngatigera chitaeli. Chitaeli wanagonga. Wengine wanaenda kwa kiti. Bidoge bia bidoge bia. Mimi sitaki kufa watu walilie vitu ambavyo niko navyo. Wacha wanililie mimi. Hello. Wacha walie kwa sababu wewe usije ukajidanganya. Hizo vitu zote hatuchasema uende umwage vitu kwa barabara kwa sababu navyo vinatafutwa. Lakini usije ukawa ukaona kana kwamba umefika, kuna mahali tunaelekea. Amen. Haleluya. Amen. Na kujini integara, kuna mahali tunaelekea. Ukucha korabu unubu chafu, utakuja kugundua kwako ni uchafu. Kwa sababu kuna mahali tunaelekea. Amen. Ayeto chande. Parandi tu kutare na maguru. No njine piki piki nito bugati. Kukule te sisi ya 200,000. Kuru cha. Ngayi. Ngayi mokuru sisi. Nga shepherd what? German shepherd. Kukule sisi 200,000. Mbasi tu kurandi njiri. Nkiago jera. Merondo vieho. Kutare konga bibiti. Chingule piki piki second andi. Mbukule liyebuku. Afadhali hiyo, afadhali hiyo. Ninapongonya kwenye, nitakuwa nikikumbuka kwamba kuna jamaa alibariki kazi hii ya Mungu. Ayenese shughuli te kubike siki ekurende. Sisi no uraka ka kienyeji ga kuri cha bukato. Kwa sababu kama ni kubweka, itafanya nini? Itabweka. Ni wangapi wamelindwa na hizo maumbo na wamekufa wamesiacha ese bisumume. Sese nchini kukonya montu. Ayo kukonyo montu Kristo Yesu mwano nyasa. Amen.
Hallelujah. Amen. Takwe ngai nanga wacha nilete umbwa kali. Nimweka ma watchman kwa geti na mishale. Ainelijara. Anayelinda nyumba. Mungu asipoilinda, anafanya kazi. Itakuwa kazi ya bure. Bure. Muruhusu Yesu akulinde pamoja na watoto wako. Amen. Pamoja na mke wako na mali zako. Amen. Muruhusu yeye kwa sababu hizo vitu zingine ni bure. Marafiki zangu nataka kuomba lakini nimeshindwa niombe aje. Na asinyirunga kingu saba. Nataka tuigwege ntokera. Sikia. Hizi vitu zote tunasumbuka nazo sasa. Kuna mahali tunaelekea. Sijasema msifanye kazi. Tako bende na inde kolegas. Tengeneza pesa. Usianza kusema wao tuliambiwa vitapotea, vitachomwa. Hapana, kitambo Yesu arudi tutakula. Tutafaa. Watu watasoma. Fanya bidii. Amen. Na wacha kutukana biashara ya mtu. Nganje tinkoni ya meno. Meno ya kutioka. Na kiura pokerete. Wengi wanauza hiyo meno. Na Mungu amewabariki na hiyo meno. Wamefanya nini? Wamesonga tu. Wewe na wewe tafuta jambo ufanye. Lakini unapoenda, usiende peke yako. Mwende pamoja na Mungu. Amina. Na atubi. Taeteko teba higa. Kuna wimbo watoto wanaimba ndio musihi. Na tunaenda kukula. Kula kita toguchi. Kuna wimbo watoto wanaimba wakati wamesikia baba yao. Amekuja. Muna, kabla tufika hapo. Kuna nyimbo mbili nikiwaimbia, tunaenda kukula. Mbiyamuli. Kuna wimbo watoto wanaimba wakati mwenzao amekosa. Mwanya kuhuwa. Wanawekanga vidore hivi. Alafu anasema aya malikanja, I don't know malikanja ni lugha gani. Aya malikanja chenye ninasikia ni ile ya mwisho. Tigata taracha. Hiyo ni sign ya kusema amekosa. Si hivyo? Sasa wewe ukiimbiwa wimbo uko chini ya sheria. Hata ukisema tunaenda tunataka tuendeshane na wilibaro. Ukisema fast, wanakukumbusha, hey, kumbuka. Wewe umefunja kio. Ayankwabu ne mori ya tata, ndasti okoba. Na anayo kuturundi, okoba rundi, kia gara? Nande kuwa barundi, bonsi. Baada wakati unataka kumalizo nafikiria niyo nafikiwa, wanasema tumechoka. Iyo mchezo naisha. Bila wewe, bila wewe kufanya nini? Kuendeshwa. Kuendeshwa. Tena wanaenda ingine. Wanaenda ingine. Wewe kwa sababu ulikosa, wewe ndio unatumika saidi. Lakini ninaelewa, watoto wanapokosa, wakirudia tena mchezo wao, wanasahau kile ambacho wamefanya. Alafu unasikia geti ke, wale ambao hawakukosa, wanaanza tato chile, weke tuani. Huyu mwenye amefunja kio atawachoin sio rahisi na abachoin ngana kitu tu chao ana tu chigende kina motora ana flama moyoni anaanza kupiga hatua kwenda wapi kwenda nyuma kwa sababu anakumbuka baada ya wimbo huo atastakiwa kuna nini kuna staka kuna staka mbele ni yeye wanapo wengine wanaposhangilia mbele yeye anarudi na wapi kwa nyuma akisema natafuta mahali pa kuchificha. Hivyo ndivyo itakuwa siku ile Bwana wetu Yesu atakapolechea wale wote wenye dhambi waliokuwa wamefunja sheria, wameharibu, hawakutengeneza uhusiano pamoja naye. Wengine tutakapoanza kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, wengine watasema milima tuangukie. Kwa sababu hawatakuwa na nafasi ya kuona utukufu wa Mungu. Amen. Sani bana. Na katoto kanakimbia hata kama kakona matope. Na kuna sign nyingine ninaona hapo. Iko parking indi. Iko Montereba kuna parking. Na kura kurandi I'm parking my vehicle now. Hello? Yes. Kuna sign nyingine ninaona kwa mtoto anapokimbia kwenda kwa dadi. Anawekanga mkono hivi ishara ya kuonyesha nikifika pale nitabebwe. Nitabebwa.
Hello? Yes. Unaenda ukiwa na uchasiri kwamba nikifika kwa dadi hata nibeba. Umuntu wato bongo buli gashi kama uko na akili timamu hata kama umevaa suti ya white kiasi gani. Mtoto wako hata kama kuna matope na makamasi na uchafu utampatia mishi, "Hey, wewe ni mchafu, enda." Utafanya hizo vitu? Hata kama wewe ni msafi kiasi gani, utainama na kumbeba mtoto vile alivyo, ni majukumu yako kutafuta handkerchief na kupangusa uchafu wake. Amen. Hivyo ndivyo tutafanywa baba atakapokuja. Amen. Hiyo shida yote tumepitia tutapanguzwa. Amen. Rafiki yangu tutapanguzwa. Amen. Ninatamani siku hiyo nitapanguzwa hizo shida nimepitia. Uchafu huo umenisumbua kwa sababu nilisimama imara katika hali ya wokovu, nitapanguzwa. Amen. Kini wachafu wote hawatapata nafasi hiyo. Wapendwa, vitu vyote vitaisha vinavyotusumbua kwa sasa, tutabadilishwa mwisho. Yesu atakapofika tu hapa karibu, hapa hivi. Hapa, hello? Hapo juu hapo. Kuna siku mlango utafunguka mkubwa hapa. Alafu Yesu akuje kama mfalme wa wafalme. Amen. Haleluya. Amen. Wanaume wamejaribu kushindikizwa kwa hizi mabarabara. Wameletwa, wanaume wameshindikizwa paka tunaogopa. Mwenye alikuwa anashindikizwa sana ni Moi, paka tunaogopa. Lakini hawatamfikia mfalme wetu. Amen. Yeye atakuja bana, anamwagika na mamilioni ya mamalaika. Kutoka hapa juu wanakuja tu wanasema sasa Nyandigisi. Ni kwenda tunaenda. Amina. Atakapofika tu hapa, utasikia walio wangu, nifuate. Tunaanza tu hivi. Haleluya. Amen. Tutaanza tu hivi. Na wewe ukimwona umefika hapa na uanza kujisikia umeanza kwenda, useme amen. Kubwa. Ukiona watu ulikuwa nao wamesonga inchi mbili tu na hujasonga, usianze kusema, "Oh Yesu uchafinya yangu." Alifinya hiyo pattern mbinguni. Ndiye akaanza kuja. Akifika ni kwenda tunaenda. Kokorora kwatika ile abande bagutira. Ekiao. Yeah, lile. Mungu akosei. Simama. Tena hivyo. Akosei. Aki akosei. Na unajua ni kwa nini utabaki? Ni kwa sababu ya hiyo usharati. Unajua ni kwa nini utabaki? Ni kwa sababu ya hiyo miungu ambayo unaabudu. Unajua ni kwa nini utabaki? Kwa sababu ya unyang'anyi. Uovu wa shetani. Hiyo ndio itakufanya usifanye nini? Wengine wanapoamka kwenda, wewe utafanya nini? Utabaki. Na hao watakao baki, kuna vile watashughulikiwa. Aki abumbubi, mugazwe, njemo mbaro, takumbaro. Mwembo na magakini nye gase, kura andie nse yonzi. Pakankari Amerika, ngumbu maria. Yesa manya kunti. Gakio mwenenone. Imanya ngankwe gase gente kenche kuye. Kubeka makonda yanse. Ndige busanya konya. Tinja kuchiasara ya karenga. Kama nimeamua kutoka dunia, natamani baba akija niende naye. Haleluya. Usichinyime dhambi, unajidanganya hapa, unajificha na unakuja kupotea. Usiku manyanga nuku karuma. Konyi bibisi ku. Bisha lika. Lakini kama umeamua, achana nazo, ingia ndani kikamilifu. Wapendwa, nataka niulize, je, kuna marafiki zangu Yesu alisema nenda mkahubiri, muite watu wangu wache kwangu? Hebu niulize, kuna watu katika mkutano ambao wachapatizwa. Sikia,
Sauti hii si yangu. Kuna watu hawachapatizwa. Na kuna wengine walipatizwa tena wakarudi nyuma. Na kuna wengine walipatizwa upatizo ambao si wa maji mengi. Kwa sababu Biblia inasema watu wapatizwe kwa maji. Sasa nakuuliza kwa niaba ya Yesu. Ndio maana ametutuma hapa tuweze kusimama kwa niaba yake. Tunakusii uweze kusikia sauti yake. Igweli ogiryangu. Iga kotebote nene bunurigo ngosabiri. Kama wewe haujapatizwa, simama unyamanse kimya. Anjako igweli ogirya nyasaye kuburi ya shetani. Ile shetani ndiko tebikaransaye. Lakini ya Mungu inasema usimame. Kama hakika kuna mtu hajapatizwa usimdanganye Mungu, ninaomba wale mmebatizwa murudi tu pole pole. Ayonye tu batizili kama wewe uchapatizwa usimama vile ulivyo. Wale ambao wamepatizwa ndio wanakaa peke yao. Wewe ndio unajua uhusiano wako na Mungu. Asante sana. Simama tu hivyo. Musikae. Don't sit down kama uchapatizwa. Kindly. Anjako iwili ule nyasaya. Asante. Usikae kwa sababu wengine wamekaa. Sauli yako. Ninaomba tu bila uoga wowote kijeshi. Tembea paka mahali niko. Niombe na wewe. Nchwayo ndibwesio msimama kuja paka mahali niko. Dadi ya santi. Karibu sana. Kila mtu ambaye amesimama na usikae kwa sababu wengine wamekaa. Wewe tembea. Kwamba na mimi naenda pale mbele. Niombewe na mchungaji. Ili nami nianze kujiandaa katika ufalme wa Bwana uchapo mara ya pili. Naomba muweze kutembea. What? Na ikiwa na uwezekano wa Mungu nitapanga na mchungaji tuweze kuwapatiza wote. Tuweze kuwapatiza hata kama ni sabato. Naomba mkuje wote. Fungua hiyo kamba dadi, fungua hiyo kamba. Hiyo kamba sasa isisuie watu kuja mbele. Asante sana. Naomba msimame pande huu. Wale hawachapatizwa wote. Na Mungu akawabariki wakaja kwa mkutano. Hebu msonge hivi, songa hivi. Nawapenda sana. Nawapenda. Njoo wote. Enda hata upande huo kwaya zinasimama. Wote wasimame pande huo. Ili tuweze kuwaombea. Na hakika ikiwa kutoka ndani ya mioyo yenu mtakubali, basi tutapanga na mchungaji sabato tukaweke ndani ya maji mengi. Ili Yesu akija na wewe usiachwe bwana. Mbinguni tunaenda saa 2 mapema. Tuziweka igoro mapema ndai kubu ya nyebange. Takete tuike saa 2. Ngoleke ntuke. Nyebange na kingo kongo ntuboke. Hallelujah. Naomba wengine wote tuweze kusimama sasa. Bono tenina. Msichoka na kukaa na kusimama. Naombea hawa. Mungu awabariki. Kwa sababu mmefanya jambo nzuri. Kabla ni waombee. Wale ambao wako na miaka 11 10 cha chini ndio wanasonga mbele. Wale wako na 12 years kwenda juu wakae nyuma. Mondo usaidie line hiyo. Mtengeneze hiyo barabara hapo. Wale wako na 11 years kwenda juu pale mbele. Wale wako na ingine kuja chini wanasonga mbele. Naomba mfanye hivyo kwa haraka. Mrande madha. Bamba angera borole. Thank you. Sasa huyu I think ni mkubwa huyu. Huyu ambaye tuko na yeye hapa. Si ni mkubwa. Huyo ni mkubwa. Urudisha nyuma. Asante. Macho tuwa.
Mtakatifu na baba yangu na kushukuru kwa sababu ya watoto wadogo ambao wamesikia wito baada ya kusikiza mahubiri. Yesu, watoto walikuwa na kupenda sana. Na we mwenyewe ulikuwa na wapenda ulipokuwa hapa duniani. Mpaka sasa unaendelea kupenda watoto wadogo. Asante kwa sababu wamekucha kwako, wabariki. Paka siku ile watafika katika umri wa upatizo, Bwana wabariki, waweze kupatizwa. Waweze kuwa na moyo huo wa kujitoa kila wakati. Wachungaji wanaposimama na kuita. Mungu wabariki wanapoketi, hadi siku nyingine ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Have your seat now. I love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Yes. Sasa naombea hawa kwa sababu ya upatizo. Hallelujah. Tunawaombea. Mtakatifu na baba yetu Mungu ishe juu mbinguni. Asante kwa sababu umenena na wana wako. Na wamekubali kutembea na miguu yao miwili. Wamekuja hapa mbele. Hawa wote Yesu. Ndiyo sababu kubwa ilikufanya ukaingia kule msalabani. Ili ukafa na ukasema yote yameisha. Mungu wangu nakuomba ya kwamba uwabariki tangu sasa. Shetani anapofanya vita ndani ya mioyo yao, naomba akashindwe katika jina lako. Ili yao waweze kusimama katika safari hii. Bwana waweze kuingia ndani ya maji mengi. Ili Yesu waweze kupatishwa. Watakapopatishwa wasimame katika safari hii na katika imani hii, uchapo mara ya pili wa kulaki mawinguni. Wabariki sasa. Na sisi tuliopatizwa samani tunaomba mibaraka yako. Utubariki tuweze kusimama. Tutakapo tunapoendelea makambi yetu hadi sabato, tunaomba mapenzi yako yaweze kutendeka. Tubariki sasa na hata milele, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Get the point. Take a step forward.